bwana yesu na apewe sifa leo hii niko katika karakana hii kwa ajili moja tu nimekuja kukusaidia wewe ambaye we umekosa tumaini katika maisha kuna watu wengi sana mnapitia shida mbalimbali mbali. haujui ni nini utafanya ni vipi utalisa, utajisaidia katika tatizo hilo leo hii nataka nikutie moyo na nikuambie waziwazi kwamba muumbaji wa dunia ambayo ni mwenyezi mungu anakupenda na anakudhamini zaidi haijalishi ni tatizo gani kuna watu pale mmetamani kupata watoto lakini tayari wengi wameweza kuwaambia maneno ambaye hayafai na tayari mnaelekea kata tamaa niko hapa kwa niaba yako na kwa ajili yako kukutia moyo kwamba hamna lisilowezekana duniani wakati mwingine matatizo mengine unayopitia haujui ni matatizo gani lakini unapo keti na mimi chini tutaweza kuchambua je katika kizazi chako ulikozaliwa wewe ni nani aliyekuwa na shida kama hii ambayo unaipitia wewe na ni kwa njia gani tunaweza saidiana ili tatizo hilo ambalo lilikuwepo zamani lisikushike tena wewe ndipo na kuambia unapo unaponitafuta na bima hewa kwenye simu yangu kwenye nambari yangu nitaweza kukusaidia na utaweza kujiondoa katika hili janga kuna watu wengine wakati mmoja au mwingine muliweza kujiingiza katika maneno ya kufuga majini unajiuliza nitazitoa vipi katika lembekezi hili la kufuga majini leo hii inakuambia kuna solution na sio lazima upitie hawa manabii ambao watakuonyesha njia ambayo stahili iwapo ulichukua vitu hivi kwa kutokujua kuna njia ambayo tunaweza tukakusaidia umeanzisha biashara biashara haifanyi vizuri wenzako wanaendelea mliosoma nao wamepata makazi lakini wewe upo tu uko na madigri na ma zako tu tunaweza tukasaidiana vipi ukinitafuta na bima hewa nitaweza nikakusaidia leo hii simwonyi yoyote kwa maana wamenisikia lakini nina onyo moja ambaye ninataka nilitoe kwa ajili ya taifa la kenya onyo hili ni kwamba tafadhali taifa la kenya na viongozi wenyu muwe makini kwa hili janga ambalo linakuja kutokea na muwaambie wa kenya ukweli wa maneno ni kwa nini mambo ambayo yanaendelea mji wa shakahola bado yanaendelea leo hii mnafahamu kwamba katika mji wa shakahola bado kuna mazishi yanayoendelea leo hii mnafahamu ya kwamba bado kuna miili ambayo bado inatolewa katika mji wa shakahola ni vipi tutalikataa na tutaweza kusimamisha janga hili lazima tuwe makini kinachoendelea mlimfunga makenzi mkisema ndiye mwanzilishi wa mambo ya shakaola mbona bado yanaendelea kama yeye bado yuko gerezani mliowaachilia muwe makini nao msumari mliojidunga nyinyi taifa la kenya muuchunge huu msumari usuwafinye rais wa kenya ninakuita kwa mara ya pili washughulikie wa kenya na tafadhali mazungumzo na mataifa mengine yasiharibu mataifa mengine tuangalie jinsi tunavyolizungumzia hata taifa la sudan taifa la tanzania na hata mataifa ya kigeni ya amerika tujue tunaongea nao vipi tusije tukajiletea shida na wataadharisheni hili janga linaloliona linakuja manabii ambao mmekuwa wa uongo kwa mara ya kwanza na waita tuwatumikie wa kenya katika janga hili lisiwe janga kama la korona liliyowafagia wanadamu lisiwe janga kama la shakaola lililofanya watu kuzikwa kiholela. na watahadharisheni na tuwe makini mimi nabii mahewa sina mengi ya kuweza kuzungumza ila ni tahadhari tu kwa taifa la kenya jambo lingine ambalo ningependa kuwaambia ni kwamba kuna watu tofauti watu mbalimbali wanawatumikia watu kwa njia ya uongo nilituma onyo kwa huyu nabii akatoroka nchini kenya yuko tanzania nimekupa siku saba unitafute hujanitafuta ninakuongeza siku zingine mbili unitafute tujue vile tutafanya badala ya kuwalagai wa kenya nataka tuwasaidie wakenya na sio kenya peke yake sijakuja hapa kudestroy ministry ya mtu yoyote kwa maana hata mimi ministry ila ninachowaambieni nyinyi mnayemtumikia mungu kwa njia ya kweli au njia ya uongo mchunge sana msije mkaangamia jangwani kwa maana watu ambao mnawalagai ni watu ambao wanawaamini nyinyi mwaeleze watu iwapo ni maji mnawapatia haya maji mnayatoa wapi iwapo ni vitambaa mnawapatia hii vitambaa mnavitoa wapi leo hii kwa watu mafuta hamwelezi watu mafuta haya tulitoa katika taifa fulani hamwwelezi watu ukweli mimi nimewaambia shida zozote ambazo unaweza ukaona inaweza likatatuliwa na unayetazama katika runinga ya nabii maheva tv kwa mara ya kwanza unaweza ukapitia pale ukaweza kusubscribe kusudi uweze kupata mafundisho tunapo yaweka ewani vilevile vile, microphone hapa nimekuwa na mgeni ambaye ni mwanahabari anaitwa bwana eric mkabwa Television yake pale kwenye YouTube channel inaitwa Eric mkabwa tv vilevile muweze kuitembelea na muweze kusubscribe. asanteni na allah Mwenyezi Mungu waumba wa awabariki allah wastal mungu awabariki